Waniaji wamekuwa katika kampeni za lala salama, kila mmoja akiuza sera zake kwa wenyeji wa Matungu na Kabuchai. Katika eneo bunge la Matungu, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi aliandamana na mwaniaji wa ANC Peter Oscar Nabulindo, huku Moses Wetangula naye akimpigia debe majimbo Kalasinga huko Kabuchai. Sisi wote tumulike. Tumulike. Mimi naomba vijana katika kila polling station muwe mnaangalia ni nani anajaribu kuonga watu kwa laini siku ya kupiga kura. Lakini iko njama ya kuiba kura ya huyu kijana wetu. Watu wananunua vipande na vitambulisho hapa kwa mavileje. Watu wanajaribu kuhakikisha kwamba wamama wasiende kupiga kura. Pati lila tunajua wewe ni serikali. Tumependa utumie nguvu zako zote, utuchungie huyu kijana wetu kura yake isiibiwe.